Je, wajua kwa mtaji tu wa shilingi 50,000 unaweza kutengeneza mbaka milioni 4.5 kwa mwezi? Sio uongo ndugu yangu. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jensen. Kama bado ya subscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share pia una comment. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni biashara ambayo ukifanya ndani ya mwezi unaweza kupata mpaka shilingi milioni 4.5, lakini ulianza kwa mtaji tu wa shilingi 50,000. Kitu ambacho ningependa kukufafanulia kwamba hii biashara watu wengi wamekuwa kizalau na kuona kama ina mafanikio yoyote, ila biashara hii ya kuuza kuku ina mafanikio makubwa sana. Kama ukienda kimahesabu na ukao umefocus katika kuifanya hii biashara, unaweza kupata mafanikio makubwa sana na unaweza kuinuka kiuchumi kwa muda mfupi sana. Hebu kwanza leo ngoja niende nikuonyeshe kwamba hii biashara ukiifanya ukiwa serious unaweza kupata pesa nyingi sana. Una mtaji wa shilingi 50,000 na ukaenda kununua kuku 5, kuku za shilingi 10,000. Na zile kuku zako 5 ukaenda kuziuza kwa shilingi 15,000 kwa kuku moja. Maana yake pale utapata shilingi 75,000, na hapo faida utakuwa umeingiza ni faida 25,000. Hapo unachukulia kama shilingi 5,000 hiyo unaweza ukaichukua kama matumizi yako mengine. Na ukabakiwa na shilingi sasa 70,000. Na hiyo 70,000 tena ukaingiza ndani ya nini? Ya biashara. Maana yake utaenda kununua kuku 7, kuku za 10,000. Na ukienda zile kuku kuziuza kwa 15,000 utapata 100,000 na 5,000. Sasa unachukulia kama 5,000 hiyo ndo unachukua kama matumizi. Na hapo faida ambayo utakuwa umeingiza kwa kuku 7 utakuwa umeingiza faida ya shilingi 35,000 kwa kuku 7 tu. Na tena ile 100,000 unaingiza tena kufanya kwenye biashara kwenye mzunguko. Maana yake utaenda utachukua kuku 10. Ukichukua zile kuku 10 ukienda kuuza kwa shilingi 10,000 utapata shilingi 100,500. Ile 100,500 faida yake hapo inakuwa shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Na kwa mwezi ukipiga hesabu 100,500 mara siku 30, maana yake unapata shilingi milioni 4.5. Kwa ndugu yangu, hii biashara hakikisha kwamba unakuwa serious unavyofanya hii biashara na ufocus kweli katika kuifanya biashara. Na hii ni episode ya kwanza. Episode ya pili nitakueleza jinsi gani unaweza kupata mafanikio makubwa sana katika biashara hii ya kuuza kuku. Kitu ambacho nakuomba usahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili usiweze kupitwa na episode ya pili inayokuja. Asante.